Katika awamu ya siri ya mafanikio leo, tunajifunza misingi mitano muhimu ambayo kila biashara inatakiwa kuizingatia. Wewe kama mjasiriamali basi, una jukumu la kujifunza na kufuata misingi hii ili uweze kufikia malengo yako kwenye ujasiriamali na biashara kwanza kutengeneza thamani. Ili biashara iweze kukua na kutengeneza faida, ni lazima itengeneze bidhaa au huduma ambayo ni ya thamani kwa wateja. Basi ni lazima utoe bidhaa au huduma ambayo watu wanaihitaji sana ili kuboresha maisha yao. Pili, soko. Kuwa na kitu chenye thamani pekee bado hakutoshi kutengeneza biashara kubwa. Ni lazima kuwe na soko linalohitaji bidhaa au huduma hiyo. Hata kama soko lipo, bado sio rahisi kwa kila mtu kujua kwamba unatoa huduma muhimu. Hivyo basi ni muhimu kutafuta soko la biashara yako kwa njia mbalimbali zikiwemo na matangazo. Tatu, kuuza au pia ukipenda mauzo. Ili biashara ikue, ni lazima uweze kuuza thamani uliyoitengeneza. Ni muhimu uweze kuwashawishi watu wanunue bidhaa au huduma unazotoa. Nne, kufikisha thamani. Kama umewaahidi wateja wako kwamba bidhaa ama huduma unayotoa itaboresha maisha yao, basi hakikisha hicho ndicho kitu kitakachotokea kwa wateja. Ni lazima uweze kufikisha thamani uliyoahidi kwa wateja wako hao. Tano, fedha. Usimamizi wa fedha ni muhimu sana kwenye biashara. Ili biashara iweze kudumu, ni lazima iweze kutengeneza mapato makubwa kuliko matumizi na uzalishaji. Ni lazima iweze kuzalisha fedha za kutosha kuiendesha na pia ibaki na faida. Ili biashara yoyote iweze kudumu, ni muhimu kuzingatia misingi hiyo. Ni ndani ya siri ya mafanikio, na tumeelewana naamini.